Wananchi hawa pamoja na kuwashukuru watendaji wa chuo kwa kuwawezesha, wamewaomba kupanua mtandao zaidi ikiwemo kuwaunganisha na wataalamu na wadau wengine wanaoweza kuendelea kuwasaidia wakiwemo wataalamu wa kimataifa wanaotembelea chuo hicho. Kitu ambacho kwamba kitatusaidia sana kuwakuza watoto wetu kielimu na kuendelea mbele zaidi, kwa sababu teknolojia hii kweli imeleta manufaa makubwa. Baadhi ya wageni na wataalamu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Canada waliotembelea wananchi hao wamesema hatua ya wataalamu hao na wakufunzi kuona umuhimu wa kufikisha teknolojia hizo kwa wananchi wa kawaida ni mfano wa kuigwa na vyuo vingine na taasisi zingine, na wameahidi kuunga mkono kwa kuwasaidia. Something as simple as light, because light gives a brighter future to children. Vifaa hivi ambavyo ni vya kusaidia nishati ni vinaonekana ni vifaa vidogo, lakini vinaweza vikasaidia maisha kuwa marahisi na pia kusaidia uwajibikaji na pia kuongeza jitihada katika masomo. Mmoja wa kufunzi wa chuo hicho, Dr. Askwari Hilonga, amesema lengo ni kuhakikisha kuwa teknolojia zilizopo zinatumika kupunguza umaskini unaowakabili wananchi. Na lengo langu kubwa kama mjasiriamali mzao wa Tanzania ni kwamba niamshe ari na nia ya Watanzania wengi, hasa wasomi, kuweza kukumbuka jamii zao na kurudisha kile walichokipata katika masomo yao. Mkuto mtu amesoma, amepata pepa nyingi na nini, baadaye zinamsaidia tu kwa promotion. Ninasema hapana. Turudi huko kwenye jamii, tujiunganishe na watu wa kawaida kama hawa na kuwafikishia hiyo elimu yetu, kubadilisha maisha yao. Nchi yetu, utaratibu huu wa kwenda kuwaona wananchi wanaozunguka eneo hili na kuwasaidia angalau kidogo, ukiweza kuigwa na wageni wote ambao wanatembelea nchini, wananchi wake wakanufaika zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Nambala kilichopo katika eneo hili la chuo cha Nelson Mandela hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.